Tangu nchi ya Iran iweze kushambuliwa na nchi ya Israel pamoja na nchi ya Marekani, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi juu ya ni imewezekanaje kwa nchi ya Iran ambayo imekuwa na teknolojia kubwa ya masuala ya nyuklia kuweza kupoteza uwezo wa kulimiliki anga lake kwa haraka sana, ikiwa ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa pia kijeshi. Sasa yapo mambo kadha wa kadha ambayo ameifanya nchi ya Iran iweze kupoteza umiliki ama iweze kupoteza uwezo wa kuendelea kulicontrol anga lake kama vile ambavyo inatakikana na vile ambavyo watu wengi walitegemea labda ingekuwa hivyo. Kwanza kabisa, nchi ya Iran inategemea teknolojia ya zamani kutoka kwa nchi kama Urusi ambayo inatumia mfumo wa S200 pamoja na mifumo ya kujitengenezea kama Baval 373. Ingawa Iran imejaribu kuboresha uwezo wake, bado mifumo hiyo haijathibitishwa kikamilifu katika vita vya kisasa. Hii inafanya iwe rahisi kwa adui kutumia mbinu za kisasa na kupenya bila kugunduliwa. Wapinzani wa Iran kama vile Israel na Marekani hutumia teknolojia ya hali ya juu kama vile ndege zisizo na rubani kwa maana ya drones, lakini pia makombora yenye uwezo mkubwa ya ballistic yenye uwezo wa kujificha na kushambulia kwa usahihi. Vifaa hivyo vinaweza kuruka chini kabisa au juu kwa kasi ya hali ya juu na hivyo kuzuia kugunduliwa na rada za Iran. Mashambulizi hayo huenda yalipangwa kwa usiri mkubwa na kwa wakati ambao haukutarajiwa kama vile usiku au mapema alfajiri, na kama tulivyoona Iran waliweza kufanya mashambulizi hayo katika wakati wa usiku. Kwa hiyo hii iliwanyima walinzi wa Iran muda wa kujiandaa na kujibu mashambulizi kwa haraka, na inawezekana pia kulikuwa na matatizo ya mawasiliano na uratibu kati ya vituo vya rada, hivyo vikosi vya anga na mifumo ya kujihami. Hivyo swala hili likaweza kupelekea ucheleweshaji na kusababisha mfumo mzima wa ulinzi kuwa dhaifu na usio na ufanisi. Mbali na hayo, washambuliaji waliweza kutumia mbinu ya vita za kielektroniki kama vile kuzuia mawasiliano, yani jamming, lakini pia kupotosha rada, na hii kufanya mifumo ya Iran ishindwe kutambua mashambulizi halisi na kufanya mashambulizi yaweze kufanikiwa pasipo kupingwa kwa namna yoyote. Yani kwa ujumla, mchanganyiko wa teknolojia dhaifu, kushambuliwa kwa teknolojia ya kisasa, ukosefu wa maandalizi, lakini pia hujuma ya elektroniki ambayo iliweza kufanywa na mataifa haya ya Israel pamoja na Marekani yalichangia sana kwa asilimia kubwa kwa taifa la Iran kuweza kupoteza udhibiti wa anga lake, na hivyo kuweza kuwa rahisi kwao kuweza kushambuliwa na kufikiwa na mataifa hayo ya Israel na Iran.